ya idara ya uchunguzi wa jinai nchini DCI imeanzisha uchunguzi wa kampuni zinazodaiwa kusambaza mbolea hiyo bandia. Haya kijiri siku moja tu baada ya serikali kukiri kwamba wakulima walipata mbolea ambayo haijafiki viwango vya ubora wa bidhaa humu nchini. Mwanahabari wetu Kisewa Emory na uketo wa taarifa hiyo. You cannot imagine all these people spending 6 to 7 hours only to be only for these doors of Kenya Vuru to be opened to go in and meet nobody to answer them. There is no maize. Na serikali inasema ati mbegu ni mingi. Hiyo iko wapi hiyo mbegu? Kwa nini wanakataa kujaza mbegu kwa mastore? Tununue. Wakati sasa mfua imenyesha, wakulima wamekosa begu, fertilizer diyo hiyo haipatikani kwa ya serikali. Sasa ni kumaanisha ya kwamba mwaka ujao tutakuwa na jaa ambayo itakuwa jaa mingi. Labda serikali ijiharakisha sana, maana mfua haitugojei, mambo inaenda mrama, mfua haitugojei. Katika taarifa tofauti ni kwa watu wa